Nimesikia hii mtu ya kutoka Amerika amerundi tena kutusiana. Hii inaitwa Cosmos, hii Cosmos takataka hii. Nilikuambia uachane na Wakenya, Cosmos njoo inanikakwambia na tukasalimiana nikakwambia uachane na Wakenya. Aso watu wa kutoka hapa mlima Kenya. Wewe toseka na kuoza mama wazee bwana. Na nataka kuuliza Wakenya hata wao. Huyu mtu kila siku anatoa video kwani unanga kazi? Kwani mama wazee ulivuta ama ulivutwa? Kwa sababu kila siku wewe ni mlima. Alafu ukikuja kwa TV unajifanya nimeoa Kikuyu. Ni Kikuyu gani umeoa wewe? Niko na watoto. Watoto ya wazungu. Ulipata huyo mama na watoto? Watoto ni watoto wazima. Unakuja kutiziana na nani? Na ile mambo unaambia Gachagu, acha nikwambie leo Cosmos Joy. Hakuna mwingine atakuwa na kunjibu. Mimi ndio nakulipia school fees hapa Kenya. Urundi ukuje usome, ujue hata kuongea kizungu, acha hii unaongeanga ukikula mdomo. Illiterate number 14. Wewe ni illiterate number 14 bwana. Kuja hapa Kenya Cosmos Joy nikufunze kulipa ushuru, nikulipe kukaa Kenya, nikulipe kujua maandamano ni nini. Maandamano ilikuwa imesponsiwa. Gachagua atatoa pesa wapi hiyo ya kuharibu watoto wakaandamana waharibu mali yake? Gachagua ni mtu akona mali Kenya. Gachagua ni namba mbili. Fala wewe. Wewe ni fala. Hauna akili. Gachagua ni namba mbili Kenya. Hiyo kandevu tu na kutikisa kuruza matako nyuma hivi unaona kuna watu unazitua. Hiyo ni kazi ya kina mama hiyo unafanyanga. Na kuenda kuombaomba gari za watu upigiwe picha huko. Ukikuja hapa Kenya ni kuruka hoteli hii. Unaenda hii na sote unapiga simu ulipiwe. Na kama ni uongo, jaribu upinge hiyo unikuonyeze. Na leo hii nataka ukuambia uachane na Gachagua, ukome Gachagua. Gachagua ile kitu inamuweka kwa serikali. Akona kura 4 million. Kura zake zile akonae. 4 million ndio iko nyuma ya Gachagua. Gachagua ni mtu anajiweza, akona mali yake. Gachagua ni tajiri. Si mtu wa kuozaoza mama wazee. Unafikiri njina Gachagua ndio ifike hawa ndipo the president? Hati Ruto, hakamuita, hakampembeleza, ampe kiti. Mbona Ruto hakuchukua mtu kama wewe akupe? Ama achukue mwingine? Gachagua alipewa kiti njua na uwezo. Lakini njua wewe ni illiterate. Number 14, mulemavu akili. Uwezi funguka akili. Wakenya wamelipa usuru, wanalia. Paka president anaanguza hiyo finance bill. Lakini wewe njua ni mjinga, hata ujui kutaja njina NSIS. Unasema hiyo nasa? Kimunjinga kinakaa Amerika hapa kukuja kutisha watu. Na nataka kuambia Cosmo na kupea onyo. Na nataka kuambia Wakenya, nitasema nani anakutumianga pesa. Wewe kazi yako ni kutumiwa pesa Amerika. Si tunalipa pesa ya ushuru na shinda. Wale wako kwa serikali wanachukua pesa wewe wanakutumia. Ndio ukao ukituzi viongozi. Hakuna kiongozi yako Kenya utamutuzi. Utakuwa unakuja hapa Kenya unaongea vile naongea. Mimi ndio mwanaume ndaongea nikiwa Kenya. Sinde ile iko na mtu wako Kenya naijua. Wao watu wenu uliwatupa Kisii. Hata ujui wanakula nini. Hata ujui watakula nini. Lakini wao kitumio ni kuweka kitambi na matako kubwa na kukuja kutukutikizia mlemavu wa akili. Na kuambia utatuzi Gachagua tena na utakuwa unatuzi Gachagua. Hata picha za huyo mzungu unaozanga. Sote nitaweka kwa mitandao. Omba omba. Omba omba. Kupe kupe. Kazi yako si ni kuomba. Kwani Kenya tutakuwa tunaongelezwa na mtu ana kitu? Maskini. Takataka haina hata mahali ya kulala. Ndio inakuja inaongeleza kiti kubwa huku ya deputy president. Naye kuna watu wako hapa Kenya wanatumia chokora kama hii pesa ikae ikiongea kwa mitandao. Na mnazangilia umbo ya mtu ikio. Mimi ndio ndawa yako. Wewe si ni mlemavu wa akili? Mimi ni wa miguu. Niachiwe wewe. Na hakuna siku mtu yoyote mwingine wakachagua ama nani atakujibu. Umetuzi mlima sana bwana. Kila siku nikusema wa machea. Ulikuwa unataka akuja na mazuruwalio yako. Ulikuwa unataka akaya kila siku kwa social media. Kama wewe. Gachagua ni wacheazi. Cheazi zake. Dio simetuweka kwa serikali. Tuko ndani umbwa hii. Tunafanya kazi. Tunalipa usuru. Tunabaki na yetu. Na wewe unangoja ya kupewa watu. Omba omba. Kupe kupe. Hatutaki eneza yezi. Sisi hatujui waria, hatujui nani, kwanza huyu unatuzi, nisi ya yule hata ya unamutuzi hapo, anafanya kazi yake. Hata kama Gachagua alikosoa yule, haku mkosoa ati,
aseme waria wazipewe kiti. Hakuna mtu si wewe kwanza ndio si Mkenya. Waria wanafaa pewe kazi yoyote kozi mojoi. Kwa sababu wanalipa usuru. Wewe ndio takataka. Hakuna kitu unalipa. Na watu wanaona kama ni mtu hapa. Juzi ulikuja hapa na Mungu imeisha. Imeraruka. Kuzunguka hapa na Nairobi kwenda kwa maofisi ya ma CS. Umeanza ukanunua nguo na Nairobi. Kwani sisi tunanunua nguo na Mombasa na ma US. Tunaitiza nguo tunaimport zinakuja. Na wewe ukukuja hapa unanunua unabeba unaenda nazo huko. Hiki ni kimundo. Ndio ulikuja hapa na matambara. Ulinistua. Ulinistua na hao viongozi hawakujui. Nataka kuambia viongozi wa Kenya. Mtu yeyote ayuko Kenya aina haja umujibu. Mtu yeyote ayuko Kenya. Hakuna maana ya kutumia ngombe kama ile pesa. Yenye yui watoto waliandamana kutoka Kithurai. Watoto waliandamana Kisumu. Watoto waliandamana hata kwako. Kwa mboma yako Kisii. Wakisema uliacha baba yako na njaa. Haukumbukangi hata mzee analala njaa. Anasaidiwa na chief. Anasaidiwa na MP wa area yako. Ukitaka niseme mpaka manjina nitasema. Rundi Kenya ufanya kazi. Na wachane na gachagua, na kama huta wachane na gachagua, endelea nitakufunza. Mimi ndio nitakuyo kutoa kwa hiyo mama ya kuoza mama wazee huko. Na usikuja Kenya tena, kuombaomba. Hotelili utakuwa ndio naita vijana. Si umewatuzi. Hiyo siku wataandamana njuu yako. Ndio utajua wakuangi wamelipwa. Na niambia president. Niambia yule anatumia huyu mtu pesa. Awachane naye. Kama mnataka Kenya iwe na amani, mutoe takataka kama hii mbele ya makamera. Juu huyo asipotumiwa pesa ataongea na nini? Mtu akuoza mama wazee ana nini? Ombaomba. Sema wewe sio ombaomba nikutoe, nikuanike hivi umbwa, nilikujua. Chana na gachagua na ukome gachagua. Mara milioni. Takataka.